Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, leo nimekuja na mwendelezo wa ile mada ambayo tuko nayo katika chaneli yetu ya mwisho, ambayo mambo sita ambayo anatakiwa kuambatana nayo yule ambaye anaitafuta elimu. Akikosa mambo hayo sita, tayari moja kwa moja ni vigumu sana kuipata elimu. Na mwisho tuliishia kuwa elimu ina mambo matatu. Elimu ina shibri tatu. Shibri ni hivi. Elimu ina shibri tatu. Sema shibri ya kwanza ni hivi, shibri ya pili ni hivi, shibri ya pili, yani kufanya hivi mara tatu. Sasa mtu ambaye ana elimu, utamtambuaje kuwa ana shibri ya kwanza? Na utamtambuaje ana shibri ya pili? Utatambua vipi pia ana shibri ya tatu? Ima ni zote anakuwa nazo kwa pamoja, au mtu akiwa na elimu akafanya matukio gani ama vitendo vipi ambavyo vitakujuza kuwa ana shibri ya kwanza, au ni yepi ambayo atakuwa nayo ukatambua kuwa ana shibri ya pili, au ni yepi ambayo atakuwa nayo ukatambua huyu mtu ana shibri ya tatu. Sasa twende pamoja. Mtu ambaye amesoma, ana elimu nzuri tayari, ana elimu nzuri, lakini akafuatana na hizi sifa, tayari huyu tumemweka kwenye shibri ya kwanza. Akawa na majivuno, anajitapa, ana kibri, haelekezi, wala hasikilizi watu waliomzidi elimu na kujiona yeye tayari ndo amesoma sana, na saa nyingine analeta minakasha ya ajabu ajabu, anakosoa watu, anaradi watu, anawaonyesha watu kwa yeye ndo amesoma sana na vinginevyo. Huyu yupo katika shibri ya kwanza, takabara, ana kibri huyo mtu, ana kibri huyu alim, anakuwa na kibri ambaye ana shibri ya kwanza. Shibri ya pili, tawadha, anakuwa ni mnyenyekevu, amesoma na elimu yake, amesoma alivyosoma, lakini kusoma kwake akawa mnyenyekevu, akawa mpole kwa watu, akawa anasuhubiana na watu vizuri, akawa anaamiliana na watu vizuri kabisa bila shida yoyote. Huyu tawadha. Ukimwona mtu wa staili hiyo, amesoma alafu mwenendo wake ni mzuri kwa watu, mwenendo wake anaamiliana na watu vizuri kwenye jamii, mtu huyu ukiona amesoma alafu ana sifa hizi, tambua kuwa ana shibri ya pili. Katika shibri tatu, mtu huyu ana shibri ya pili, ambaye tawadhu, ana ile tawadhu, nyenyekevu kwa jamii na hata kwa wote ambao wanamzunguka. Akija chizi anaweza kuishi naye kwa namna wa alivyo. Akija mtu ambaye amemzidi ilmu, basi anatambua namna gani ya kuishi na huyo mtu ambaye amemzidi ilmu. Akija mtu ambaye hana ilmu kabisa, anajua aishi naye yule ambaye anaishi vipi na yule ambaye hana hiyo ilmu. Huyu mtu anatawadha kwa kila mtu, hajikwezi, hajikuzi, hana mambo makuu. Huyu mtu tayari anatambua kuwa yuko katika shibri ya pili. Shibri ya tatu na mwisho katika kipindi chetu cha leo. Shibri ya tatu ni yule mtu ambaye amesoma sana, ana ilmu kubwa, na hata jamii inamtambua kwa huyu ni alimu mkubwa, lakini pia si alimu mkubwa tu, lakini pia ni mtu ambaye amesoma sana, ana ilmu kubwa, na saa nyingine ana cheo kikubwa kwenye jamii, na jamii inamtambua kwa ujumla kuhusiana huyo ni mtu mkubwa. Mtu huyu ana ilmu hiyo au ana sifa hizo, huyu mtu anaingia kwenye shibri akawa, lakini yeye pamoja na sifa hizo, lakini yeye akawa ni mtu ambaye yara annahu la ya'lamu shay'an, akawa anajiona yeye hajui chochote. Atafika sehemu watu watampa heshima kulingana na ukubwa aliokuwa nao, watu watampa heshima kulingana na elimu kubwa aliyokuwa nayo au cheo kikubwa alichokuwa nacho, lakini yule bwana au huyo mwamba au huyo alim, kama ni shekhe, kama ni msomi mkubwa, ataona hapana, mimi hapana, sistahili hivyo mnavyoniheshimu. Atajiona yeye min asfali safilin, miongoni mwa waliokuwa chini kabisa, ni miongoni mwa ambao hawastahili hizo heshima, msitukuze hivyo, msitukuze hivyo. Akajiona yeye ni miongoni mwa watu wa chini kabisa. Mtu wa namna hiyo au mtu wa sehemu hiyo ni yule ambaye yara annahu la ya'lamu shay'an. Huyo anaingia katika ile shibri ya tatu. Hebu tuendelee kufuatilia na tuendelee kusoma zaidi mazingira, tutakuja na vipindi vya kuzungumzia mazingira ambayo tunaishi nayo sasa katika jamii, na kuona ni namna gani tunatakiwa kuishi kwa heshima, kwa busara, kwa amani, bila kutambua, bila kubagua, bila kunyanyasana, bila kunyanyapaana. Na nashukuru. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.